Session kwenye kompyuta yangu. Tuko saba hapa, tulikuwa 20 plus, wengine bado wanakuja. Mwataarifu wageni wenu kama mlikuwa mmewa invite. Sasa ni saa 4 sasa. Naomba niwasubirie kidogo. Naomba kila mtu aliyoko kwenye session hapa mjulishe mgeni wake kwamba this is the new meeting ID. Ili tuweze kuanza. Okay, tuko behind. Anyway, mambo ya technology, you can't do anything. Sometimes vitu vinaenda nje ya jinsi ulivyo expect. Kwa hiyo, mi naomba tunianze, kwa sababu tunarekodi, kwa hata kama mtu alikosa, atakuja mtawafaudia huko. Okay? Na imani mnanisikia wote. Na imani mnanisikia. Na naomba mimi nianze kipindi. Ni wakaribishe kwa mara ya pili tena kwenye session. Na imani wote mnanisikia. Na imani wote mna sehemu ya kuandika. Sasa kama kunavyosema kwenye screen hapo ni kwamba wote tunazo dreams, lakini sometimes zinabakia tu kwenye makaratasi. Kwa wale ambao wamnifahamu, mimi kwa jina naitwa Alphonse Chilato, na mnaniona kwenye screen hapo. Kwa hiyo nitajitahidi kwenda haraka, maana tuko chini ya muda, lakini nitakupeni nafasi pia muweze kuzungumza kadri mnavyoweza. Kwa hiyo the all essence ya session hii ni kukusaidia wewe ambayo umetujoin kuweza kuona ni jinsi gani unaweza ukaja kubadilisha maisha yako na kuyaishi jinsi unavyotaka, kwa sababu tunaishi mara moja hapa duniani. Siku kiondoko umeondoka. Kwa hiyo ninachotaka tu nikuulize sasa, ni kitu gani unataka kwenye maisha yako? What do you want? Unazo dreams zozote? Umeweka kwenye maandishi au ndo za kufikirika tu? Na unaishi maisha ya namna gani? Hayo maisha unayoyawaza ndio unayoyaishi au ndo kuungaunga tu? Kwa naomba ni kuchallenge na ufikirie. Na shida kubwa tunashindwa kufikiri. Tunafanya tu kwa sababu wengine wanafanya, tunakuwa kama marobot. Kwa mimi naomba usiwe robot wala kwa vyovyote, naomba uwe wewe. Uwe wewe in the sense kwamba uweze kujua exactly unataka nini hasa. Wewe ndo kila kitu. Sasa kama unaviona kwenye screen hapo, assume wamekuandalia stage na wanataka utoe kitu ambacho Mungu amekupa very unique. Hamna mwingine mwenye nacho uko nacho wewe. Naomba mnisikilize vizuri. Kila mtu hapa aliyoko kwenye session kuna kitu uko nacho. Sasa shida ni jinsi gani ya kupasu hizo dreams sasa. Ndio inakuwa ni shida sasa. Kwa swala hapa haitoshi tukua na plan. Sasa bila vision ni kuepo ni is useless. Sasa ni kitu gani unakiona miaka 5, 10, 15, 20 ijayo? How do you see yourself? Hiyo ndo ya msingi zaidi. Hicho natakuwa mkione hicho. Kama uko na mtu unazunguka naye huko, muangalie kama ana chochote kweli, ana vision yote ambayo anayo au mnasumbuana. Kwa hiyo ningeweza kukushaurieni nyote mnaonisikiliza hapa, haitoshi kuwa na plan. Plan haiji unless there is vision. Kwa hiyo vision ndo inaanza kwanza kabla ya chochote. Sasa what do you see? Okay? Kwa hiyo naomba niwakumbusheni kabisa kwamba tunaposema una vision, ina maana kuna kitu fulani unakiona kabisa kwa macho. Akijatokea ndio, lakini you see it yourself. Na unakifeel. In the sense kwamba mna mwingine anaona. Sasa swala tusio kukifeel, uje ukiweke kwenye uhalisia sasa. Sasa hapo ndo plan inakuja. Kwa hiyo kitu ni cha msingi sana kuwa na vision. Na wengi ndio inatusumbua. Vision ni shida. Sasa mpaka namaliza utaweza kujua what does it mean naposema kwamba natakuwa na vision. Sasa kuna mtu aliwahi kusema huko, anasema kama unakuwa ujui unachokitaka, it's like you are blind. Anasema we are all as blind as we want to be. Unaweza kufumba macho maisha yalivyo sasa, na yataendelea kuwa ya tofauti ya design hiyo, na sio kwamba yamekuja tu from nowhere. No. Ni vitu vimeanza kuja kidogo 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 kidogo. Sasa nataka ujaribu kufikiria
Saizi unaona kwenye screen. Ashumu ungekuwa uone kwenye screen. Uko kipofu kama unavyoona hao wenzetu wawili hapo. Think about that. Kwa unaweza ukawa ni kipofu ndio uone sawa, lakini una vision. So it doesn't matter uko wa namna gani, whether uko kilema au whether vyovyote, it doesn't matter. Kwa nenyi mnaonisikiliza hapa, tunalo jukumu la kuweza kutafuta ni vitu gani Mungu ametuwekea huko ndani, tuweze kuvitumia vitoke. Vikishatoka you see the results. Kuna mama aliitwa Helen Keller aliwahi kusema, the only thing worse than being blind is having sight but no vision. Na kuombeni sana mnaonisikiliza, malami hata usione lakini uwe na vision. Okay? Naomba uone mbali. Uone mbali. Hiyo itakusaidia sana kufanya maamuzi ambayo yatakusaidia kufika mbali. Sasa naomba ujiulize tu, kama Mwenyezi Mungu akasema una siku chache za kuishi, utaendelea kufanya unavyovifanya? Think about that. Sasa ili uweze kujua ni kitu gani unataka ufanye, naomba ujue tu kabisa kwamba unazo siku mbili tu duniani ambazo ni za maana zaidi. Na siku zenyewe, siku ulozaliwa, na the day you find your what? The day you find your purpose. Hizo ni siku muhimu sana sana za maisha yako. Kwa hiyo ulishazaliwa tayari, ndio? Kwa kinachofuata hapo, you need to find your purpose. Kwa nini uko hai sasa? Kwa nini Mungu kakuweka mpaka sasa hivi? Kwa naomba usijidharau kwa vyovyote. Whether una sura ya namna gani usidharau. Naomba uchukue kama ambavyo paka anajiona kwenye kioo, alafu what comes out. Kwa una uwezo mkubwa sana. Mimi na kuencourage tu regardless what situation you are in now. Tunachokitafuta hapa kwako ni potential gani uko nayo ambayo haijatoka. That's what I'm talking about. Kwa ni vizuri ukaweza kujua kwamba wewe ndio una jukumu la kuandika history ya maisha yako. Usimwachie mtu mwingine yoyote. Sio serikali, sio mume wako, sio mkeo, si baba yako, si mtu yoyote, ni wewe. Wewe ndio unaandika script ya maisha yako. Ni kama ni movie tunakuangalia wewe, unaandika nini sasa? What do you want us to see? Kwa hiyo huna mtu wa kumsingizia kwa chochote. Sasa kichwani tunakuwa ni wavivu sana. Kwa naomba ujue hiyo kwamba usimwachie mtu mwingine yoyote akutengenezee maisha yako. Huu ndio uhalisia wa Watanzania. Pamoja na kwamba dunia inabadilika, wao wako bize wanazungusha CV. Baadhi yenu mpo kwenye hii session sasa hivi mnatafuta kazi. Umezunguka mpaka umechoka. Baadhi yenu mmeajiriwa. Ndio mwendo wa kila siku asubuhi jioni. Think about that. Naomba tu uelewe kwamba tunayo kazi kubwa kwamba dunia imebadilika. Hii ya kuzunguka na kutafuta nani wa kutusaidia, it won't help you. Wenzangu mimi mlio kwenye hichi kipindi, hata kama umeajiriwa. Hata kama umeajiriwa na maisha hayaendi. Hata kama umeajiriwa na maisha hayaendi, bado unayo nafasi kubwa ya kubadilisha direction ya maisha yako. Naomba uelewe. Hii kuzunguka natafuta kazi. Umetafuta miaka mingapi? Na ni dunia nzima kazi haziko sasa hivi. Sio Tanzania tu, hata nenda Marekani, nenda kokote. Hii ndio imepelekea Uingereza wamejitoa European Union. Ndio maana unaona watu kila mtu anazuia. Kuna crisis. Trump anasema America kwanza. Sasa it won't work. Dunia ni kijiji sasa. Uwezo kujifungia sehemu yoyote. You have to open up. Kwa wenzangu mimi ambao either mnatafuta kazi au umeajiriwa maisha yaendi, it's time for you to change your life. Asiwepo mtu mwingine yoyote wa kukupangia maisha yako yaweje. Tuko sawa hapa? Usimwache mtu mwingine yoyote, wewe ndo unatengeneza maisha yako. Sasa unaweza ukasema si nifanyeje sasa? What do you do? Baadhi yenu mpaka mmeokoka, mmefanyaje maisha yaende lakini hayaendi?
wamekuombea na vitu haviendi, au inaweza kuwa umeachwa, yani anything. Swala ni kwamba dunia ime move on. Vitu vinabadilika, you move forward, badilika na wewe. Kazi za kuajiriwa haziko. Hata hizo wanazokuajiri hailipi. Na saa yote wanakutimua pia. Watauza kampuni itafilisika. Naomba mjifunze, tulikuwa na mashirika SUN, CCF, PPF, whatever. Mheshimiwa kaingia, kayatoa huko, ametengeneza na zimebakia mbili tu, nyingine zote kwa heri. Hao walokuwa masio wanapoteza nafasi. Think about that. Kwa naomba muone kwamba hivi vitu vinabadilika. Kila kitu kinabadilika. Kwa naomba nisawa na maji yanamwagika chini unaanza kulia. Jamani maji yangu, maji yangu, maji yangu. Kwa hiyo mwenzangu mimi kama wewe umekuwa ukizungusha CV nimekuonyesha viatu vilivyo. Kama umeajiriwa, huo ndo mwendo wa kuajiriwa, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Si watu wote watapata ajira. Na swala ni dream, nimeanza na dream hapa, sisemi kusurvive. Kulipa madeni na nini, whatever. Sisemi kusurvive, nasema utengeneze vitu vya ziada na kusaidia watu wengine. That's what I'm talking about. Kwa naomba uelewe kabisa kwamba tunayo nafasi wote. If we can just decide kubadilika. Sasa kubadilika ni issue. Kama ni kazi ya kuajiriwa na uzoefu nao wa miaka mingi tu, umeajiriwa miaka 10, so I know what I'm talking about. Kwa kama ni wewe una maisha ya design hiyo, I can assure you, unakuwa tu unaganga njaa. Utachukua hela huku ndio, utalipa kodi ya nyumba, utalipa fees za watoto, within no time it's gone. Kwa ni vizuri sana, sana. Usije ukajutia kwamba ulikuweko duniani ulikuja kusindikiza wengine. Mimi ninavyoamini kwa imani yangu, ukafa katika hali ya umaskini unaenda motoni. Mwenyezi Mungu hajatuumba sisi tufie kwenye umaskini. Kwa hiyo swala hapa, walioko maofisini wanaogopa kwenda kujiajiri wenyewe. Nyie ambao mko mtaani mnaogopa kwenda kujiajiri. Dunia ya sasa hivi huhitaji kwenda kuajiriwa kwa mtu yoyote. Nyumbani kwako inaweza ikawa ni ofisi. Hapa niko nyumbani nazungumza na ninyi mnanisikia hapo. Sasa unaweza kama ni tuko kwenye television, kama namiliki television fulani hivi. Cha msingi tu nina internet access. That's what matters most. Kwa naomba wewe ambao umekuwa labda unazungusha CV au umeajiriwa vitu haviendi, it's high time for you ufikirie tofauti, uibadilishe nyumba yako iwe ndo ofisi. Nyumba yako ndo iwe ofisi. Kwa cha msingi hapa, uoga unaogopa nini? Kila mtu ana fear inakuwepo, lakini kuna watu inakuwa extreme, fear of the unknown. Kwa naomba usiweke maisha yako rehani kwa sababu tu unahisi kuna kitu kitaenda vibaya. Kikienda vizuri je? Hebu angalieni mpira, watu wanapofanya mazoezi ya kutosha wanaenda wanashinda. Timu yenu kama haijajiandaa vizuri mnapigwa magoli mengi tu ya kutosha. Sasa maana yake nini? Kwa kinachotakiwa hapo ni si jiandae. Ndio kwa sababu swali unataja umeme, mwaji mwenyewe. Jana tumbozwa ni ndio umeme. Ningekuwa ni na mimi kwa mimi sijifanya ungetumia, lakini taratibu lazima ufuate. Hii ni mtu gani huyo? Kama bwana alikuwa anachangia bila iongezwe. Kama wajua ni makosa tunavyokuwa tunatumia kwa gani? Sijui mwenye siku gani mtoto. Kwa sababu watu wanaongea tu. Atabu hapo. Tuna watu wanatusumbua anyway. Haina shida, ngoja tuendelee. Au mashetani yakosekane. Hata Yesu alijaribiwa, Mwenyezi Mungu alijaribiwa, everybody. Kwa hiyo tuko nao wa design hiyo. Nachukua na kizungumza hapa tu ni kwamba naomba uondoshe uoga wa maisha. Na uoga unakuja unapokuwa unafanya kitu ambacho you are not sure with it. Lakini ukifanya maandalizi ya kutosha unaogopa nini? Kwa hiyo usifikirie what can could be going wrong. Fikiria ni kitu gani kinaweza kaenda sawa sawa. Huyu ni Tony Robbins anasema, stop being afraid of what could be, what could go wrong. And start being excited of what could go right. Hivyo ndo naomba ufikirie hivyo. Hivyo ndivyo naomba ufikirie, ni vitu unavyovitaka ndo viingie kichwani mwako. Usiingize kitu chochote usichokitaka. Na kukumbusheni tu, huyu kijana alikuwa bilionea akiwa na miaka 23.
kaanza kampuni na miaka 19. Haikuwa rahisi. Risk is always there. Kesho asubuhi unaweza ukaamka ukatembea barabarani ikaja ndege ikakudondokea ukafa. Hapo ulipo hiyo nyumba ulimo sasa hivi pale naweza nikadondoka ukafa. Usiku huu mvua inaweza ikapiga ikapiga radi ukafa. Sasa unaogopa nini? What are you afraid of? Kwa naomba uelewe sasa unapoogopa unaogopa kivuli chako. Unaogopa kufanya vitu unavyotaka kufanya vije vikusaidie, mwisho wake unabakia hapo hapo. So the issue hapa, it is not knowing what to do. It is doing what you know. Shida hiyo. Kuna watu mnazunguka na ma-CV, you know what you are supposed to do but you don't do it. Kisa tu walikulisha si matango poli wapi, katafuta ajira, katafuta ajira, umesomea ualimu, umesomea si vitu gani? Ndivyo unahangaika, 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 unahangaika. Mwisho wa siku, siku zinaenda, and then what do you do? Kwa hiyo niko hapa kujaribu kukusaidia kwamba there is a way out ya matatizo uko nayo, ya challenge uko nazo. Provided usaidie kusaidiwa. Ndivyo Mungu alivyotutengeneza, we depend on each other. Baresa hajatajirika yeye mwenyewe, sisi ndo tumemtajirisha kwa kununua bidhaa zake. Tunatumia bidhaa zake kila siku. Kwa kuna vitu ambavyo you need to be helped. Na ndio maana tuko kwenye session hapa. Kwa mimi na kuchallenge tu, na kuchallenge the sense kwamba you can do something for your life. For sure, you can do something na maisha yako yanaweza kubadilika vibaya sana. Na sio wewe peke yako, na watu wengine wengi tu from generation to generation. Kwa naomba uyaishi maisha unayoyataka, yatengeneze sasa. Angalia njia uliopo sasa, uko kwenye njia sahihi. Kama msivyofahamu, hii dunia tuliopo sasa hivi, kazi hizi zinaondoka kwa wingi sana. Lakini kuna kazi nyingine nyingi nazo zinakuja. That's the reality. Kuna kazi nyingi zinakuja mbele ya safari ambazo hata kampuni za kazi ya kuwepo sasa hivi. Mwaka 2000 Facebook haikuwepo. Mwaka 2005 Facebook haikuwepo. Lakini angalia hapa katikati. Imeanza miaka mingapi na Facebook ni namba ngapi sasa? Ni tajiri namba 5 duniani, owner of Facebook. He is number 5. Juzi hapa kwa siku moja tu utajiri wake umeongezeka kwa zaidi ya bilioni 10 na ngapi dollars. Salad. Share zake zimepanda tu just overnight. Kwa hiyo haijalishi uko wapi. Shida mnakosa vision kuweza kujua where the world is heading. Sasa kwa haraka haraka tu, hiyo ndio uhalisia wa duniani. Tuna social media hapo katikati. Dunia ina watu bilioni 7.5. Hii ni kwa mjibu wa Januari mwaka 2018, mwaka huu mmoja uliopita. Nasubiri data mpya za mwaka huu. Lakini mpaka mwaka jana Januari mwaka 2018 dunia ilikuwa na watu 7.5 billion. Mlokuwa wanatumia social media walikuwa bilioni 3 all over the world. Na walokuwa na simu za mkononi bilioni 5. You see? Wanaotumia simu zao kila siku 2.9 billion. Ni watu wengi sana hao. Kwa nataka ni kuonyeshe possibilities. Wewe unaotafuta kazi, wewe unaibanwa kwenye kakona ofisini ukihisi kwamba kazi hamna, si wa Kenya wanatumalizia kazi, wa China si wanatufanyaje. I want you to think big. Hapa na kuonyesha upeo mkubwa wa maisha yako na kuona ambavyo unaweza kutumia platform hizi zikakusaidia ukabadilisha maisha yako vibaya sana. Kwa unachokiona hapa, you have the social media, okay? Social media, tuna watu 3.1 billion wanaotumia social media. Okay? Lakini watu ambao wanatumia simu zao, simu hapa wengi mnaangalia kwenye simu zenu ni 2.9 billion, ni watu wengi sana sana sana. Hizi ni statistics nataka uzione hapo. Hili ni soko linakusubiria. Sasa kama tuna watu kama wao kwenye social media, hebu nikuonyeshe kwa Afrika hali ikoje. Sisi tuko East Africa. East Africa wanaotumia social media is only 7%. East Africa tuko takriban milioni 150. Okay? Ukichukua inchi 5 hizi, ukiacha South Sudan na nini? Ukiweka na South Sudan na Somalia wanataka kuingia East Africa, tutakuwa kama milioni 200 hivi. Sasa kati ya watu hao only 7% ndio wanatumia social media. 7%? Hebu ni angalia other parts of the world. Kule Marekani 70%. Kule Europe 50%, 54, 66.
South East Asia huko. Naona uone Afrika tuone ambavyo tuko chini bado. Kwa tuna huge market. It's only 7%. Kila watu kumi, sawa. Kila watu kumi, 7% ya kumi ni ngapi? Au 7% ya 100. So you need to understand. Kila watu 100, watu 7 tu ndo wanatumia, wote wanatumia social media. Or you can see how big the market is. Sasa unafanyaje take advantage? Sasa ngoja nikuonyeshe kidogo tu uone. Angalia Malawi. Malawi is Malawi, namba 206 hapo. Malawi is only 3%. Ya watu ndo wanatumia social media. Hebu niambi. 3%. Nchi za Afrika tuko chini. South Sudan 1%. Hebu angalieni. Unaona Burundi 3%. Congo 3%. Sasa nataka uone how big this thing is. Kwamba tuna the sleeping giant. Una mgodi haujachimbwa. Hapa na kuonyesha Afrika nchi chache. Sasa nazungumza dunia nzima sasa. Okay? Internet. East Africa, you can see, only 27%. South Africa, Southern region, huko South Africa, Zambia, wapi wapi, 50. Kwa tunayo nafasi kubwa, Marekani, 80%. Northern Europe, 94%. Western Europe, 90%. Unaona ambapo tuna nafasi kubwa? Nyie mnaonisikiliza wa Tanzania hapa. Do you see how potential you can tap the market na mambo yako yakabadilika? Sasa, how can you take advantage of this? Can you learn yourself na kujua jinsi gani unaweza kutumia hizi records zikakusaidia on your advantage? Haya, wengi wenu mko kwenye Facebook. Facebook ina watu bilioni 2.1. Na kati ya hao kuna watu chungu nzima ambao wako, kuna wako wa mama, wako wa baba. Nataka ni kuonyeshe tu percentage ya kuweza kujua kwamba hii Facebook nikitaka kuitumia vizuri, how can I benefit? Kwa hiyo nabakia kwenye Facebook. Facebook ina wanawake, ina wanaume. Okay? Kwa hiyo na age wise tuna watu chungu nzima kati ya miaka 18 mpaka 34 hapo. Wako wengi tu worldwide kwenye Facebook. Wako wa kutosha, ni mamilioni. Hizo figure unazoziona ni millions of people. Kwa hiyo kuna watu wa kutosha Facebook bilioni 2. Ukajua ni unawataka akina nani wewe? Sasa wale ambao mnatafuta waume, wako aina zote. Waume wako kiasi gani? Kwa mfano wa miaka 25 mpaka 34, wako milioni 371. Wako hapo Facebook. Mnaotafuta watu wa miaka 18 mpaka 24 wanaume, wako 361 milioni. Kwa angalia, hizi zinakusaidia kuplan your business. Nye mnakurupuka tu, unasema naenda kusomea ualimu, naenda kutafuta kazi, naenda JKT niajiriwe. Think about that. Mimi nataka ufikirie kwa upana zaidi. Sasa kuna social media nyingi, sio Facebook peke yake, japo ndio inaongoza kwa kuwa na watumiaji wengi. Na watumiaji wengine wengi wanaenda YouTube. 1.5 billion people wanaenda YouTube. WhatsApp ina 1.3 billion people. Facebook Messenger ina watu 1.3 billion people. Na Instagram wako watu la milioni 800. Kwa unaweza ukaona ambavyo mnazo platform kubwa. Swala, unataka kutumia ipi wewe? Unataka kutumia ipi? Sasa kuna wengine mnaingiaga tu kila social media upo. Angalia unaingia kwenye ipi na watu wako wakutosha na wataka au you just going kwa sababu wengine wakwambia niko huko, niko WeChat na unaingia WeChat. You see? Kwa hiyo naomba uelewe kwamba tunayo nafasi kubwa na kuonyesha hizi uweze kufikiria tu kwamba kumbe we have a huge market. Huge market. Hii screen unayoiona hapo ni watu wenye simu za mkononi. Okay? Huko Afrika 46% ya population ya South Sahara, unazungumza South Africa, East Africa, wote 46%. Okay? Kwa katika watu 100, watu 46 tu ndio wana simu za mkononi. Wakati Marekani 83%, katika 100 watu 83 wana simu za mkononi. Europe 85 out of 100 wana simu za mkononi. Kwa tunayo nafasi kubwa sana Afrika, sana. Nyie wenzangu mnaonisikia, si hata mnanisikia huko. Mnayo nafasi kubwa ya kutake advantage what is happening. Sasa, are we taking advantage ya hii? Alafu ndo tulalamike kwamba mna kazi. Think about that. Kwa hiyo, hata kama ni Rome haikujengwa siku moja, swala huko tayari kujifunza, ukaanza kutake advantage of this stuff, ndo nataka uone hiyo. Mimi nakuonyesha the big picture of
your life. Kwamba ni vitu gani ufanye. Sio kwenda kuongeza degree, ni kwamba tu soko liko hapa. What can I do? Sasa wengi mnaenda kusoma tu message, mnaenda kuuza sura, wapendwa habari za jioni, nimenunua nguo mpya hii hapa. Doesn't work that way. Tunaweza tukatumia social media kufanya biashara. Whether unauza ufuta, unauza mkate, unauza unaimba, vyovyote you can use them. Sasa bahati mbaya hatufundishwi vyuoni. Hivi vitu hawafundishi vyuoni, tunajifunza mtaani. Kwa hiyo kama una miaka 90 unanisikiliza hapa, una miaka 18 unanisikiliza, you can turn around your life na kuweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo kwa nini watu wanatumia social media? Okay? Social media inakusaidia kuparticipate kwenye events za dunia. Chochote cha duniani you participate. Zamani haikuwepo mpaka usafiri una hela za kwenda huko. So you have it through your phone you participate. Okay? Na si hivyo tu, inakupa nafasi ya kuinteract na watu unaowataka wewe. You see? Una share very valuable information about life. Angalieni yanayotokea sui Njombe huko wapi. Chochote kinatokea is there now. Halafu si hivyo tu, unajitangaza, unakuwa ni brand, international brand. Haijalishi uko wapi, hata kama uko Kigoma mwisho wa leli, you can still take advantage of this. Kwa wenzangu mimi na kuchallengeni kwamba let us use this social media in our advantage. Na pia tuchangie kitu kwenye dunia basi. Kwa ni jinsi gani you can convert this in business, ndo topic ambayo naizungumza hapa. Kwamba inabidi uwaze kuwa entrepreneur. Sio a job seeker, uwe a job creator, uwaze hivyo. Sasa you need to become a visionary entrepreneur. Uweze kuona exactly vitu gani unavitaka huko mbele ya safari. And once it's done, ungependa maisha yako yaweke. Kwa hiyo biashara ni biashara, biashara ni investment. Ni investment ni kama ni benki, okay? Kwa hiyo you need to be a what? You need to be a visionary. Uweze kuona mbali. Tuko sawa hapa? Sio kutafuta tu mpango kazi, uone mbali, dunia inaelekea wapi. Dunia inahama, ajira haziko. I can use my phone to do the kind of person I want to be. Na vitu vyote hivyo. Kwa hiyo naomba uone katika mtizamo huo. Sasa ni jinsi gani tutasaidiana swala do you have a dream? Unayo dream sasa? Do you have a way out to achieve your dream? Hapana. Ndio maana uko kwenye kipindi hapa. Sasa once you decide kwamba nataka kuwa entrepreneur, hey, inabidi unalala unaamka unaamka nacho kichwani. Hujui chochote na uko radhi kufa because of your dream. Sasa wengi we are just tuna bipu bipu tu, tupo tupo tu. So once you decide kwamba nime decide kuwa entrepreneur, na uwe tayari kufa. Na sio kufa tu, unalala, unaamka nacho. Yani piga ua, kigeuka huku, you are thinking of your business. You are thinking how you can help people. You are thinking of, nijinsi anazo kagivu the outstanding service to the public. Ndicho kinachotakikana hapa. Halafu utaona mziki wake. Sasa, swala hapa sio kurukaruka. Unapoamua kufanya biashara, hebu focus kwenye kitu kimoja basi. Hicho hicho. Nimesema either ufe au ufanikiwe. Sio unaweka huku, unawekeza huku. Tikiti maji wewe, samaki wewe, nguo za China wewe, mayai sio ya wapi wewe. No. Naomba udecide kwenye kitu kimoja, uwe mzuri zaidi kwenye hicho kitu. Baadaye hicho kitu chako kimoja ndio kitaleta vingine. Sasa Watanzania tunashika hiki tunaacha, tunashika huku tunaacha, it doesn't work that way. Kwa mimi nazungumza kwa wale ambao mnataka kuwa lead entrepreneur, it's a challenge, lakini sasa swala tusio kuniambia na passion. No, it doesn't matter. Naweza nikawa na passion ya mpira, naweza nikawa na passion ya muziki. Naomba niwape tu mfano. Mnawasikilizaga wale wa Bongo Star Search. Wanapoenda kwenye hizo kufanya majaribio, wanapoimba, wanaimba, wanaambia sauti yako utafikiri chura anaimba. Mtu mwingine anazimia papo kwa papo. Sasa anapenda, ana passion ya kuimba lakini hana skills zinazotakikana kumfanya awe mfanyabiashara wa muziki. Hebu angalie Diamond. Kuna watu walikuwepo kabla ya Diamond. Mbona hawajavuma kama yeye? Na wako akina Sister P, watu chungu zima wanaimba wanaimba. So you might be having a passion, haitoshi. Kwa unaposema follow your passion, okay? Hapana, passion yako sio destination yako. No. Kwamba kama ni biashara unafanya, yani ni kama ni kaubavu kako. Passion inakuwa kama ni kaubavu.
Kwa hiyo passion is not kitu kama nimekwambia mfano hao wanaoimba nyimbo. Okay? See what they have, what it takes kuibadilisha na ikaze ikakulisha. Kwa hiyo nakosema follow your passion, naomba uwe makini sana. Uweke angalizo. Passion iwe ni companion yako tu, kwamba kama ambavyo unaona watu wanavaa pete, wamama mnaweka viremba, mnaweka hiki, mnaweka sidilia. Sawa, unaweza ukatembea bila sidilia. Lakini ukiwa na sidilia you feel more comfortable. Kwa naomba hii passion na nyoo ichukulie hivyo hivyo. It is not the destination but it's just part of you. Kwa unachoweza kufanya, unaweza ukazitumia hizi social media zikakusaidia ukacreate value kwa watu, ukaanza kutengeneza kitu kinaitwa residual income. Residual income ni income ambayo unafanya kazi leo unalipwa over and over again. Michael Jackson amekufa miaka chungu nzima. Mpaka leo Michael Jackson wanamweka kwenye orodha ya matajiri duniani. Akina Bob Marley na wengineo. Kona wewe natakuwa ufikirie hipo. Usiniambie wewe si una degree ya wapi, umeajiriwa wapi, wakikufukuza that's it. Ndio maana mmeona juzi hapa watu wanahangaika na kikokotoo kikokotoo. Kwa sababu they don't have any residual income. Okay? Wanachokitegemea ni hiyo active income. As long as they are still working ndio hicho tu. Sasa utaondoka. So you need to find a way how you can generate a residual income. Okay? Sasa inatokana na tunaita swing. Nyamumu unatusumbua na video yako, please. Nyamumu, stop. Kwa hiyo unachoweza kusema hapa, nachoweza kusema, nataka tunipe mfano watu ambao wana take advantage ya hizi social media. Social media in the sense kwamba you can use the internet na vinginevyo. Na watu tuko nao kwenye kipindi hapa, myself included. Okay? Tuna kampuni tunafanya nayo biashara, okay? Tunafanya nayo biashara turnover kwa mwezi on average Tanzania hii kwa mwezi ni 9.8 billion. Okay? Mauzo kwa mwezi ni bilioni 9.8 Tanzanian shillings. Wengi wenu hatamjui bilioni inafananaje, naomba nikusaidie. Milioni ni maziro 6. Bilioni ni maziro 9. Kwa hiyo iko kampuni hapa, okay? Watu wanafanya, haikuwepo Tanzania, ipo sasa Tanzania, kwa mwezi turnover yake mauzo ni bilioni 9.8. Umenielewa hapo? Haya. Nataka tukukupa picha uweze kuona ambavyo you can take advantage ya vitu ambavyo viko sasa. Sasa basi, kama mauzo ndo hizo wanafanya, serikali ya Mheshimiwa Magufuli inapata kiasi gani kwa muda ambao wamekuwepo sasa, almost katika miaka 11. Serikali ya Tanzania imepata bilioni 24 kama kodi. Kwa sababu ya huyo aliyekuinvite wewe hapa, amecontribute serikali ya Tanzania kupata bilioni 24 kama kodi kwa miaka 11. Unaweza ukaigawa hapo. Unaweza kaona kwa mwezi au kwa mwaka serikali ya Tanzania inapata takribani bilioni 2 point huko kama kodi. Sodo. Tuchukua hata bilioni 2 wanatengeneza. Okay? Apart from that, nataka tu upate picha halisi. Sasa wakati serikali inapata bilioni 24, hawa waliokuinvite kwenye hii session wao wameondoka kwa kipindi cha miaka 11 na bilioni 50. Bilioni 50 ukigawa kwa 11 ni sawa na bilioni ngapi kwa mwaka? Ukizigawa kwa mwezi, kwa ni hela ambazo watu wanapata. Think about that. Hizo ndo zinafanya wenye nyumba waendelee kujenga nyumba. Magari yazidi kuja Tanzania, watu wazidi kusafiri, watoto wakasome shule wanazozitaka. I want you to think about this. Sasa wewe huko unazungusha CV, huko unalalamika mshahara utoshi, kikokoto, unakopa huko unarudisha kule. Can't you think of how ni jinsi gani unaweza ukajiajiri ukaanza kutengeneza residual income? Na watu wakukusaidia wapo. Swala unafundishika. Do you have a dream? Kwa nataka tu uione katika mtizamo huo. Mimi siko hapa kukushawishi chochote. Kazi yangu ni kusema ninachokiamini, ninachokifahamu. Kwamba kuna njia ambayo unaweza ukaitumia ikaja kubadilisha maisha yako.
Sasa usiangalie leo, naomba usiwe kuku. Kuku anakula na anaangalia chini, anakula mchanga, anakula kinyesi chake. Naomba uangalie mbali. Mungu akusaidie uwe kama ndege anaitwa eagle, tai. Anaruka mbali, anayeona mbali. Kwamba wachina kuwepo Tanzania is not a threat. Wazungu kuwepo Tanzania is not a threat. Swala tu ni kwamba how can we take advantage uwepo wao hapa na sisi maisha yetu yakaenda kubadilika. Kwa hiyo sitaki nizungumze sana, mimi nataka nizungumze kifupi tu hapo. Nimeshazungumza almost kama nusu saa hivi. Kwa hiyo ninachotaka ni kuombe tu wewe unayenisikiliza hapa. There is a way out. Unaweza ukataka kubadilisha maisha yako. Cha msingi tu condition you should have a dream. Dream ikuongoze. Wako watu wa kukushika mkono. Kukushika mkono in the sense kwamba watakuguide. The how is none of your business. Kwa nini unataka kuwa part ya hii whatever session we are doing hapa? Kwa nini, why do you want to be part of this? Uwe na sababu. Hebu nikuulize, kwa nini umeamua kujoin kipindi hiki leo? There is a reason for that. Sidhani kama umekuja tu kwa sababu umepotea njia. There is something you want to learn out of this. Kwa naomba uone kwamba Mungu leo kakuleta hapa. Despite of the challenge tumezipata wakati tunaanza kipindi, lakini sisi tumeweza kufanya kipindi. Na mnanisikiliza hapo. Kwa hiyo asiwepo mtu yoyote wa kucontrol wala kukuharibia maisha yako. Wewe maisha yako mkononi mwako. You can be mtu yoyote unayetaka. Cha msingi uwe tayari ku go through the challenge. It's not easy. Na mna chochote ambacho ni easy. Ukitaka easy naenda makabulini. There is no business kule. Ukisha kuweka cabin huko, there is no business. As long unapumua, you have to work. Sasa you have to be smart. So work hard, you have to be smart. Sasa una work hard kwa kitu gani? Wafanya kazi maofisini, they work so hard. Wanakomaa mshahara ni ule ule kila mwezi. Kwa mwaka mzima analipo mara 12. Anafanya overtime, anapata mafua, anapata nini. Alafu mwisho wa mwaka, mwisho anaomba likizo. Anaomba ruhusa. It doesn't work that way. Kwa swala sio kukomaa, I want you to work smart. Kwa naomba tuwelewe kwamba maisha yetu yako numbered. The time will come, you'll be gone. Mwenyezi Mungu atakuita, atakurudisha ulikotoka. Ulitoka mavumbini, utarudi mavumbini. But how do you want to leave a legacy? Unataka utukukumbuka kwa lipi? Ni statement nzuri sana kutoka kwa Steve Jobs. Okay? Founder wa hiyo Apple company. Anasema your time is limited. Siwe Mwenyezi Mungu amekupa siku ngapi za kuishi, but don't waste it kwa kuishi maisha ya mtu mwingine. Wamama mlioolewa, naomba usiishi maisha ya mtu mwingine. Wakaka wengine pia mmeolewa, usiishi maisha ya mtu mwingine. Naomba uishi maisha yako unayotaka wewe. Na fursa ziko za kutosha. Hatuhitaji kukimbia Afrika wala kokote. You can just stay here na bado ukabadilisha maisha yako na maisha ya watu wengine wengi. Cha msingi tu, let us take advantage ya hizi social media ambayo zipo, tuweze kuishi maisha ambayo tunayataka. Bob Marley aliwahi kusema, love the life you live. Pende maisha unayoyaishi, na akasema pia, live the life you love. Uishi maisha unayoyapenda. Hapo unaponisikiliza, unaponiangalia sasa hivi kwenye hichi kipindi, are you okay with that kind of situation? Are you satisfied whether uko kitandani, umekaa kwenye kiti, kokote ulipo, are you satisfied with that? Sasa, what is missing? What is missing? Sasa, you have seen what is missing. Swala ni wewe uweze kudecide na kuona ambavyo maisha yako yataenda kubadilika. Sasa, you have to commit. You have to commit kwa sababu, bila kufanya commitment, uka go through all the challenges, nothing gonna happen. Kila kitu kina msimu wake, kuna msimu wa kupanda, kuna msimu wa kupalilia, kuna msimu wa kuvuna. Kitu rahisi tu ambacho huhitaji commitment yoyote ni kulala kitandani. Okay? You love relationship na kitanda chako, that's well and good. No commitment needed. Unaenda unajilalia tu hapo na kesho asubuhi unaamka. Lakini kitu kingine chochote duniani hapa, you have to commit na kuweza kusweat. Kwa hiyo nachotaka uondoke nacho ni kwamba dream iwepo, yes, na vehicle gani unaitumia, that's what another issue ni kwa naizungumza hapa kwamba we can take advantage of the social media, na wengine tumekuwepo kwa muda mrefu sasa. Mimi naenda mwaka wa 14, niko mtaani, nafanya with this kind of thing, natumia social media, natumia my internet, uweza kuwafikia watu wengi duniani, kama hivi sasa hivi nazungumza na ninyi, ujui nimekaa wapi sasa, but I'm passing this information to you.
Kwa swala tufundishane, tufundishane. Na wewe na uwezo wa kuhosti vipindi kama hivi, tutawafikia watu wengi sana. The more people we help, the easier our life will be. Marehemu Zig Ziglar aliyesema, you can have everything you want in life if you can just help enough other people get what they want. Kwa hivyo nitaka tunishie hapo, niwape nafasi ninyi ambao mpo sasa. Baadhi yenu tayari mnafanya biashara, mmejiajiri, well and good. Lakini cha msingi tu nitaka uweze kuona ambavyo you can take advantage of the social media na platform ambazo ziko sasa kuweza kuwafikia watu wengi na kuweza kubadilisha maisha yako. The time will come, utawaza chochote, utawaza hela, utawaza si utakula wapi, utalala wapi, utaendesha gari gani, utasafiri wapi, you won't be thinking all those kind of things. Utakuwa unawaza tu, where can I go and help other people. Kwa mimi ni washukuru mpaka hapo, nashukuru kwa kumsikiliza, nashukuru kwa participate. Kama umechelewa kutujoin, haina shida, tumekirekodi kipindi, utaweza kukipata through the person ambayo amekuinvite. By tomorrow evening, link itakuwa iko tayari. So you're able to access the session. Hata kama hujasikia vizuri, utakuwa na hiyo nafasi. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru sana. Na kwa sababu muda umeenda, I don't want to work any time or nini. Lakini nitaka niwashukuru. Na nitaruhusu tu mtu watu wawili. Nitaruhusu mkaka mmoja na mdada mmoja wazungumze. Kama kuna kitu mmejifunza, sort of. Na especially ninyi ambao ni wageni, kama uko mgeni hapa kuna kitu chochote umejifunza, basi nakupa dakika mbili hivi, nakupenda dakika mbili, moja moja, dakika moja moja kila mtu kuweza kuzungumza chochote ambacho umejifunza, alafu na kuona ambavyo we can help each other na kuweza kubadilisha maisha yetu. Kwa hiyo mimi ni share hapo. Kwa hiyo kama kuna yoyote anataka kuzungumza, naomba unyanyue mkono nikuweze kukupa hiyo nafasi, au uweke tu mikrofoni yako on uzungumze. Kwa wale ambao ni wageni, nakupeni hiyo nafasi, okay? Na kwa ninyi ambao mmeinvite watu wenu, kama kuna mtu yote anataka kuzungumza kitu kimoja viwili, I can also give you a chance to talk about it, kwa sababu we are supposed to finish saa 4:30. Sasa tumeshaenda dakika 10 na ngapi huko. So nakupeni hiyo nafasi. Kama kuna yote anataka kuzungumza, karibu. Kama hamna, basi mimi niwatakie usiku mwema. Na Mungu awabariki huko, muamke mkiwa salama, but think big. Naomba ufikirie vitu vikubwa zaidi, na naomba ukumbuke tu kwamba dunia imebadilika. Kwa hiyo inabidi udevelop passion ya kusoma vitabu, ya kujifunza, kuparticipate kwenye session kama hizi, na unakwambia maisha yako yatabadilika, you won't be the same person again. Kwa sababu in doing so utakuwa more valuable, unaweza ukacreate content nyingi tu ambazo watu watalipa hela kukusikiliza na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku, when you go, tutakukumbuka kwa mengi, kwamba alikuwepo mtu fulani, alifanya hiki na kile. Kwa hiyo in short, mimi ni washukuru sana sana sana. In case of anything, naomba umtafute mtu aliyekuinvite, atakayeweza kukusaidia, kukuguide na kuona ambavyo you can change your life. Otherwise, Mungu awabariki and good night.